Bwana kwa majina naitwa Aboy Akili ila alimaarufu kama Didi Omondi. Naweza sema kwamba mjumbe bwana hauawi mzee wangu. Na siku zote mtu yenye matunda tunapigwa mawe. Kijana samani kidogo. Mbona sijakuelewa hata moja? Yaani mara Aboy Akili, mara Omondi. Nini shida yako? Hauwezi kunielewa mzee wangu kama hauna dimbili. Ila ninachomaanisha ni kwamba hapa nyumbani kwako una binti. Sasa hapo unaanza kuingia kwenye faili sasa. Hapo sasa naanza kukupata kijana. Sasa kama nilivyokuambia wewe una binti. Sasa na binti yako watu wamemuona. Kuna kijana mmoja mstaarabu, mtanashati, kijana anajipenda, anajiheshimu na anajitambua vile vile. Yule kijana ametokea kumuelewa binti yako, kwa hiyo anataka kuingia kwenye familia sasa. Kihalali. Umeelewa vizuri mzee wangu. Sasa ndo narudisha ile kauli kwamba siku zote mjumbe hauawi. Mimi nikiwa kama mjumbe nimeagizwa na huyu bwana nije kumwakilisha. Unajua kijana, nilipokuja nikasema huyu msela au muuni. Lakini kwa sasa sasa nimekuelewa kibarini na nimekuelewa kinchikavu. Labda nikuulize swali moja. Huyo muuaji na huyu binti yangu wanafahamiana? Hawa wawili ni watu wazima. Wanafahamiana vizuri kinaga ubaya. Sasa yule bwana akaona kuchukua mtoto wa mtu kuzinizini tu bila kufuata protokoli kwa kufuata sheria za dini sio vizuri. Akaniagiza mimi kama mshenga, kama ninavyokuambia, mjumbe bwana hauwapo. Ndio akaniagiza nimeleta hiyo barua ili aje kuwa kwenye familia rasmi sasa. Sasa kijana, mimi nimekuelewa. Kwa sababu iko kama ni bahati ya mtende. Kwa sababu huu mtaa wote unaona huu una mabinti wengi sana.
lakini mpaka kaja kuonekana mwanangu. Hii ni bahati iliyojo. Hii ni bahati kwangu hii. Sasa kijana, labda nikupe siri, sawa? Siku ambayo mtakuja kutoa hapa kwangu mahali, sawa? Naomba uje na huyo muoaji. Uje naye hapa kwangu. Maana sasa hivi ndugu yangu dunia imeharibika bwana. Nikisije kwa ule gongo wa kambale mwamuzi pelege. Naomba hapa uje naye siku ya kutoa mahali. Hilo mzee wangu haina shida. Yaani siku nitakayokuja kuleta mahali hapa, lazima nimchukue naye mwenyewe aje umfahamu. Basi haina shida. Na ndio sheria iko hivyo. Basi mimi ni kwani. Sawa bwana Omogi Omondi. Omondi. Acha mimi nikapambane na mambo mengine. Basi sawa. Haya bwana. Usindikizi bwana. Haya. Haya. Leo mpenzi wangu kama umenimisi, lakini si unajua station inaendelea hapa kuhusu baba. Sikiliza mpenzi wangu, wewe kama umenimisi twende guest. Kwa sababu hapa unajua kabisa baba muda wote anaingia. Baba wewe ingia, sema baba kaenda kulewa saa hizi mimi na simu zote baba kaenda kupiga vitu vyake. Sasa sijapu tu. Yule guest anatoa wapi mimi? Yaani tumeamua kubana kaka wote pamoja mimi na wewe. Umekuja kumongeza babako na kwa kwanza mimi na wewe. Yaani mimi nisipate utamu kwa sababu babako. Acha bwana, acha basi. Za size. Sawa baba, shikamoo. Marahaba. Shikamoo. Marahaba. Baba, nina mazungumzo kidogo na mwanao hapa. Kwa hiyo sasa kuna nani, kuna hela kwenye hiyo nani suruali yangu. Chukua humo, nenda kapate vitu vyako kidogo baba, alafu baadaye unarudi. Huko ni kutoka bandani huko. Wanakamata askari, wanapiga hao. Wajalikizi wala mjana. Wanapiga mitana, unabinduka kama vile mtoto mdogo. Mieleko sendi. Mkuu wangu msangini hapo kesho. Ndio nitaiweka yeye kesho na ninapata kinibu. Baba ndio maana nasema kwamba wewe kidogo umetuzidi umri sana mtu mzima. Natumia haya maneno kuweka ika tu sawa. Yaani mimi nina mazungumzo na binti yako hapa. Sasa nilikuwa naomba hizo dakika japo na dakika 10 tu niache. Mimi mkubwa nimeweza kuona jua. Wewe una ugwado. Na huu mgeto. Mimi mwenyewe pia nao lakini navumilia. Hapa tunaishi kitu geto, tunakaa kitu geto. Na mchana huu joto lote hili, mnataka kufanya jazizi joto. Hapa tunabana na mumu ili geto. Sogeni kaya kukati. Ah, mtu wangu na malangu le. Tunakula nini mchana? Muda huu. Think say they why? Karibuni, Baba kapata mwana. Mungu wewe. Mungu fundi. Yaani kila siku nilikuwa naomba usiku na mchana Mwenyezi Mungu aletee mtu ambaye. Kwa nini niamini bwana? Ndio fanya nao. Ndio luka pamoja siku zote. Kila ukicha nilikuwa namuomba Mungu. Na Mungu amelipokea dua langu kwa ukubwa. Kweli nimeamini bwana Omondi. Ndege walokao pamoja ndio wanaopendana. Roho mwanangu ameshapata ndoa. Na nilikuwa kila siku namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kweli. Baba, karibu sana. Asante sana babangu, asante sana. Sasa mzee, nadhani kwenye mahali yetu ilituambia kwamba wewe mahali yako unataka router hivi. Unga kwenye simu unapata wifi. Sasa bwana akufanya makosa, alifikisha ujumbe ni hiyo. Jamani. Baba. Baba, Mungu anajibu kwa vitendo. Baba nimekupitisha. Nakubali. Sasa
Kabla tujapoteza muda mrefu sana. Maana hiyo fulani lokuwa nayo tuwezi kuimaliza leo. Mwanangu Winnie. Winnie. Baba. Ah, mwanangu Winnie. Si unajua tarehe ya leo mwanangu? Wale wageni ndio wameshafika Winnie. Hembelu hembelu Winnie. Ah. Njoo mwanangu wageni washafika huko. Unajua mzee wangu. Hata Mungu amesema kwamba inapotokea kuna baadhi ya vitu vitano kama sio sita. Mtu lazima umfanyie haraka iwezekanavyo. Ndio. Kitu kama hiki ambacho atakupa ndugu yake. Maana tungechelewa angekuja kuzini ingekuwa sio vizuri. Kweli. Singekuja kuwa mtihani kwako wewe, lakini mwisho wa siku jambo kihalali. Kila mtu anakuja na Itaidi mwanangu, itaidi. Itaidi. Mbwae kuwaje? Kwa maana mimi nikasema tangu mara kwanza jamani, hao ndege wafanana nao. Uwaga wanarukaga pamoja. Soba. Soba. Mwa. Mwa. Omondi. Hai. Mwanangu akojiongeza. Omondi. Eh. 80 tuongee. Haya, haya. Dakika moja jamani. Ah. Baba, na mimi naenda kuolewa. Mimi nilikwambia, mimi ninapoomba maombi, Mungu lazima ayajibu kwa masaa ninayotaka. Hatimaye Mungu kanipa kufanana naye baba. Mimi, wale waliokudharau, wale waliokucheka, waliokunyanyasa, sasa na wewe unaingia kwenye ndoa. Mzimu kija hapo tayari. Na una kama wazungu vile. Baba. Yaani mzee wangu anachotaka kukuuliza huyu ndugu yangu, so. Tuna swali najiuliza wote. Wewe wini kapata ajali? Au yuko boy kwa muda mrefu. Baba. Unakumbuka ile siku ambayo umekuja kuleta barua? Nilikuulizaje? Winnie na huyo muoaji wanafahamiana? Ukanijibu wanafahamiana. Ni huyo kuniuliza hili kweli? Samani baba bwana, sio kwa ubaya maana sisi ni familia. Tunajua tu inabaki mtu najua tu kama historia tu. Samani lakini. Baba. Ni story ndefu. Ni story ndefu sana. Yaani kwamba ule mavu wa mwanangu wini. Sio wa pikipiki wala ajali ya gari. Wini ndio jinsi alivyozaliwa, ni story ndefu. Mama yake alichelewa kumpeleka kliniki ndio akapata ule mavu. Nalikumbusha mbali sana. Na uzuri wake wini kampata mtu ambaye anafanana naye. Ndio maana nakwambia mara mbili. Ndege wafanana nao. Ndio naruka pamoja. Ha? Mwanangu, Mungu kamsikia dua lake. Baba pole mama. Lakini pia na mimi nashukuru kwa nipata kufahamu ukweli ulivyo. Sasa najaribu kuangalia hali yangu mimi ya ulemavu niliokuwa nao. Lazima pia nipate mtu sahihi ambaye tutasaidizana kwenye maisha. Mimi nikienda kushoto naenda kulia. Kitu ambacho mimi nashindwa kufanya naweza kufanya. Sasa hali iliyokuwa nayo na Winnie hali aliyokuwa nayo, naona kama tukija kuoana hapa tunaweza tukatengeneza moto ambako ndani yake unakuwa una msaada. Ya once akitokea hata siku labda mwizi kaja pale ndani, nani akumkimbiza? Hakuna mzee wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri mzee, katika maisha tokea tusaidiane. Mimi na Winnie hatuwezi kusaidiana baba. Hilo tutachukua tu kama zawadi, pia tusamee kwa usumbufu ambao tumekuletea. Omondi. Mbona mnafanana baba? Mbona mnafanya hivyo baba? Sopa. Dim dum da da dim.